Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yangu ya Influence Jifunze. Kama bado huja subscribe kabisa, hakikisha umesubscribe. Leo tutajifunza namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza 3D LUTs zako mwenyewe ambazo utazitumia katika picha zako. Kama umenifuatilia sana katika YouTube channel yangu, kuna 3D LUTs nimezitengeneza ambazo nimeshawaonyesha katika video zangu za nyuma jinsi gani ambavyo ninaweza nikazi apply kwenye picha zangu. Na kwa nini basi utengeneze 3D LUTs? Unatengeneza 3D LUTs kwa sababu zitakusaidia kuapply kwenye picha zako nyingine, kwa sababu unatakiwa picha zako ziwe na consistency ya color. Yaani usiwe unabadilisha makala, picha zako zitakuwa hazivutii. Kwa hiyo unachotakiwa color unayoitumia katika picha moja, hakikisha hata ukifanya project nyingine utatumia color hiyo hiyo ambayo umeitengeneza, au utajaribu kutwist hapa na pale ili upate matokeo ambayo yanafanana na yale yaliyopita. Lazima uwe na consistency ya color. Kwa hiyo hapa leo tutajifunza namna gani ambavyo unaweza kutengeneza color yako mwenyewe na ukaitumia kwenye picha zako zijazo. Hii inaitwa 3D LUTs. Twende moja kwa moja. Hakikisha kwenye upande hapa wa layer, hii picha yako inakuwa kwa mfumo wa background na inakuwa lock. Sasa unachotakiwa kukitumia ni hizi adjustment layer. Adjustment layer ziko wapi? Zipo hapa chini. Utabonyeza hiki kidude chenye kama mwezi. Hizi ndio tunaziita adjustment layer. Au unaweza ukaenda hapa kwenye Windows, utatiki hii adjustment. Ukishatiki hii adjustment, zitajitokeza hapa juu. Inategemea na software version ya Adobe Photoshop unayotumia. Kwa hiyo hizi hapa ni adjustment layer ambazo ndizo hizi pia zipo hapa chini. Sasa hapa ndo tunaanza kutengeneza color ambayo tunayohitaji kulingana na hii picha yetu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa utatengeneza, yani utaweka adjustment layer yoyote ile ambayo unahitaji wewe mwenyewe kuiweka. Kwa mfano mimi nitaanza labda na caves. Tutaanza na caves, tutaanza kuplay na caves kidogo, tutaongeza brightness. Nafikiri hapo sawa. Kwenye midtones hapa tunaangalia just go crazy. Alafu tutakuja labda kwenye red, tutatengeneza escape. Tupandisha na huku kidogo. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tunatengeneza 3D LUTs. Kwa hiyo tutaweka color mbalimbali ambazo tunazozihitaji na kulingana na picha yetu. Tufanye kwenye cap, tumemaliza. Tutaenda labda kwenye color balance. Kwenye color balance tutaanza na shadows. Tutaplay na shadows, tutapeleka huko kwenye red. Alafu kwenye magenta tutaleta kwenye magenta, naona imezidi, tutapeleka kidogo. Alafu kwenye yellow, kwenye yellow okay, tutaweka labda hapo. Alafu tutakuja kwenye midtones. Hapa natengeneza haraka lakini ni kuonyesha mwanga vile ambavyo mimi color zangu au 3D LUT zangu nimetengeneza. Kwa hiyo tutaongeza kidogo, lakini unatakiwa balance color zisizidi sana. Okay. Tuongeza green kidogo, tuje kwenye yellow. Tuje kwenye yellow. Tutakuja kwenye highlights. Highlights, tutakuja kwenye green. Tutakuja kwenye red. Alafu tutakuja kwenye, tunaongeza vile vile kwenye yellow. Tukimaliza hapo labda tuongeza adjustment lingine, labda tuweke black and white. Tukishaweka black and white, tutakuwa tuna adjust, tengeneza construct kwenye picha yetu. Tengeneza black and white. Tutaplay na hizi color hapa chini. Tukimaliza hapo tutaweka labda luminosity. Alafu labda tutapunguza opacity. Kwa hiyo unavyoona hapa before and after tumetengeneza kidogo contrast. Tutarudi tena hapa, tutaweka labda photo filter. Tukishaweka photo filter, tutabadilisha labda hapa filter mbalimbali ambazo tunazihitaji, na labda tuongeze hapa density kidogo. Twende kwenye hii labda cool filter. Twende labda kwenye red.
Okay, tuende labda kwenye green. Okay, hatuitaki, tuende kwenye blue. Okay, tupunguze kidogo. Okay, tuende labda, nafikiri tuende kwenye magenta. Hapana, imekuwa deep red. Okay, hapana, turudi kwenye red hapa. Okay, tupunguze hapa density. Okay, tufanye sasa. Hapo umeshamaliza, umeshaikala grade picha yako, na hii ndio kala ambayo unahitaji uitumie kwenye picha zako zijazo. Sasa unaisave vipi iwe katika mfumo wa 3D LUT? Tunachotakiwa kufanya, una click ile ya kwanza, inakuwa iko click kama hivi, alafu utaenda file, alafu utaenda export, alafu utaenda color lookup table. Then ukisha click hapa kwenye quality, kumeanza na poor, low, medium, high na maximum. Kadri unavyoongeza quality ndivyo ambavyo faili lako linapokuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi napenda sana kuchagua medium kwa sababu faili langu linakuwa dogo na Photoshop itaweza kuload 3D LUT yangu. Au pia unaweza ukachagua low. Hizi zote zinafanya kazi vizuri tu, lakini mimi kwa upande wangu nimechagua medium. Sasa hizi format, Photoshop inafanya kazi na hizi na hizi format zote, lakini format ambayo unaweza ukaitumia ambayo ni nzuri, hii hapa cube. Kwa hiyo nilichofanya, nime disable hizi nyingine, nimeacha hii cube. Baada ya hapo unaweza ukaandika jina lolote hapa. Kwa mfano mimi nitaandika inframe. Basi tufanye ndo nimeipa jina inframe styles. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza okay, itanipeleka moja kwa moja ambapo nahitaji kuisave. Nitaandika labda inframe LUT. Okay, nikishamaliza kuandika nitasave tayari kwa matumizi yangu. Sasa tutaiacha Photoshop ina load, tayari imesha save. Baada ya hapo tujaribu sasa, tunazigroup hizi color zetu zote, Ctrl G. Baada ya kuzigroup tutaona hii ni before, alafu hii ni after. Twende sasa kwenye picha nyingine kwa ajili ya kuapply ile LUT ambayo tumeitengeneza. Una apply LUT, utaenda hapa kwenye adjustment layer, utaenda kwenye color lookup. Ukishaenda kwenye color lookup utabonyeza hapa 3D LUT file. Ukishabonyeza utakuja utaload 3D LUT. Ukisha load 3D LUT itakupeleka pale ambapo umesave 3D LUT yako ambayo umeitengeneza. Kwa mimi nitaenda kwenye desktop, 3D LUT hapa, kuboom, utaibonyeza, tutaload, kuboom. Ndugu mtazamaji, 3D LUT yetu hiyo kama unavyoiona. Kama imezidi tutapunguza opacity ili kidogo upunguze ukali wa 3D LUT zako. Unaona before and after. To zoom kidogo. Hii ndio 3D LUT yetu tulioitengeneza kutoka kule, before and after. Na hivyo ndugu mtazamaji, ndivyo ambavyo nimetengeneza 3D LUT. Watu wengi wanafikiri kutengeneza 3D LUT inachukua muda, lakini haichukui muda sana, na kama ulivyoona ni vile ambavyo unacheza na kala na kwa uzoefu ambao ulionao. Kama unazihitaji 3D LUT ambazo nimezitengeneza mimi, nitaweka link hapo kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu, then itakuelekeza namna ambavyo unaweza ukazipata hizi 3D LUT. Hapa tutajaribu kuapply hizi 3D LUT ambazo nimezitengeneza. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, haya ndiyo mabadiliko na sio maajabu wala nini, na tumeona mwanzo mpaka mwisho namna ambavyo tumezitengeneza hizi 3D LUT. Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza 3D LUT zako mwenyewe. Lakini kama unataka utumie 3D LUT zangu ambazo nimezitengeneza, ndugu mtazamaji, hakikisha unanicheki, unabonyeza link ya WhatsApp hapo chini, itakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu ambapo nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukazipata hizi 3D LUT. Asante sana ndugu mtazamaji, wewe ambao umetazama video hii mpaka mwisho. Hakikisha umelike hapo chini ili video hii ipate kwenda mbali zaidi na wengine wapate kuitazama. Asante wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, nitaweka linki hapo kwenye description. Asante sana na ubaki salama.